vending machine na ni mashine ambayo inatumika kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa bidhaa za kuweza kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi hususan bidhaa ya kondom, lakini vile vile na bidhaa ya jipime ambacho ni kipimo ambacho mtu anatumia ili kuweza kufanya tathmini ya awali kwa ajili ya ambukizi ya virusi vya ukimwi. Tumesogeza huduma hii kwenye jamii ili kuhakikisha kwamba vijana ambao wanazunguka eneo hili la Tabora Manispaa waweze kupata huduma za kondom, lakini vile vile huduma za jipime wakati wowote wanapokuwa na uhitaji, haijalishi ni asubuhi, mchana, jioni au usiku. Na huduma hii ni bure kabisa, kwa hiyo mtu yoyote anakaribishwa muda wowote ili kuweza kupata huduma hii na kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mashine yetu inatoa huduma zifuatazo: kuna kondomu na kuna pia kuna kipimo cha jipime wewe mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo tukifika hapa unaangalia kwamba kwenye slide yetu hii ambayo ukiona kama kwenye kondomu imejaa hivi, na maana hizo kondomu zote ziko pale. Endapo utakuta sehemu imefifia kama hivi kwenye kipimo, sehemu hiyo itakuwa imeshatumika. Kwa kama unahitaji huduma ya kipimo, unabonyeza, unagusa kipimo, ila huwezi kutoa kipimo kama huna namba ya simu. Okay. Kwa nini namba ya simu? Namba ya simu ina maana ukishagusa kipimo kuna sehemu ambayo mashine itakutaka namba ya siri. Kwa ile namba ya siri ina maana utatumiwa, utaiomba mashine namba ya siri, itakutumia kwenye simu yako. Kwa hiyo ile pini yako utachukua kwenye simu, tutakuja tutaweka, utapata huduma. Ukiwa mashine ipo unatumia. Ila ile kodi utakayoiomba mashine ikakupa kodi kwenye simu, ina maana ile ni muda ule ule ina expire. Utakapomaliza tu kutoa huduma ina expire. Kuna kulipia? Hapana, ni bure. Huduma zote zinazotolewa kwenye mashine ni bure. Kwa hiyo hata lidudu linatoka kabisa? Hapana, inatoka unaniliki. Kipimo kinatoka, kama umechagua kimoja kitadondoka kimoja, kama ni viwili kitatoka viwili. Eh, sio sababu vinatoka likubwa kabisa linaanguka chini. Eh, kinaanguka chini, unakuja unapush hapa, unachukua tu. Hamna namna ya kudemonstrate. Hapana. Kwamba ni utakapoweza kutumia, utakapokuwa umechagua, utadondoka kipimo, utachukua. Jinsi ya kujipima, nikichukua kipimo, utajuaje? Kwa kama mfano hapa kuna picha inaonekana. Kwa kama unakuwa una muda unaangalia, au kama sio hapa, ina maana mimi mwenyewe mtu wa huduma naweza nitakuelekeza. Kama sio mimi mtu yote aliyokuwa atakaye kukua hapa anaelekeza, pia anaweza kuelekeza. Ila na hapa kuna kipimo hiki cha jipime kinaonekana hapa kwenye screen. Jinsi ya kutumia mwanzo mpaka mwisho. Endapo nimechukua kipimo, nimejipima na nimekuta kwamba naishi au nimepata maambukizi ya virusi, swali zuri sana. Utakapoweka kodi yako hapa ile, utakapoweka namba yako ya simu, kuna ujumbe utatumiwa kwenye message kwamba mhudumu wa afya atakupigia ndani ya siku tano kutaka haya majibu yako. Pia mchukua kipimo hapa, pia tunampa elimu kwamba akiona majibu yako hivi, ina maana atakiwa asogee kituo cha afya kilicho karibu na yeye alipopata huduma kwa sahihi. Pia tuliomba kwamba kuna namba hii ya simu na pia kuna namba ya mtu wa huduma itawekwa hapo. Sawa, kwamba atafika mtu atachukua namba hiyo anaweza kupigia. Ila mimi jinsi ya kukupata ni kwamba ile message hapo itakokuwa imekuja kwenye simu yako, ina maana sisi tutakufuatilia kwa sababu hapo utakuwa umeshaweka namba yako ya simu. Ndio. Vipi nikitaka vile vya mimba alimu? Hapana. Hapa ni kipimo cha uchunguzi tu na kondomu ndio huduma tunayotoa. Pia tuna dawa kinga kwa leo hii kwa sababu tuna wahudumu wake wako hapo wanaendelea na upimaji, tuna dawa kinga. Kinga usipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni dawa kinga ni kidonge cha kumeza ambacho kinamkinga mtu asipate maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mtu wa huduma wake atakupa elimu zaidi ya kuhusu dawa kinga. Kwa hiyo hapa tunahusiana na masuala tu ya afua za ukimwi. Basi, so masuala ya ujauzito.